nangu pasa ningeomba ashikwe na funguliwe mashtaka ya kunyongwa sawa make hafanyi vizuri. Una waumini wake alikuwa amepanga kuwapeleka ni vitu wanajua sawa natuziba macho lakini angenyongwa tu. Anaficha kiulizwa vizuri akifinywa atasema. Wenye wamefunga wenye wako hai kwa sasa hivi ningeomba wale chakula. Make kuna wengine wanasema bado wanafunga na huyu mtu ameshikwa. So hawa wengine wenye wako hai ni wakule ili waokoleke lakini huyu achukuliwe mashtaka ya kunyongwa kabisa si mtu mzuri. Sorry mwanzo hiyo mfano mzuri wenye wamempata wasimuachilie. Wafate wale wenye wamekufa yeye pia apelekwe kule kule ndio wengine watatubu. Ni vizuri sana serikali ikishukulia mfano mzuri kwa huyu ikimfuatilia na mikakati mizuri wale wengine itakuwa ni funzo kwao lakini wakimlegezea wakimwachilia bado watu watafunga na wataendelea kufariki. Kwanza na walaumu wa Kenya waliokuwa brainwashed na kukubali maoni ya mwanadamu. Hawakutufikiri vizuri kutumia hawakutumia akili yao kufanya maamuzi. Na Pastor MACKENZIE kama kweli amefanya hivyo ni muuaji. Pastor MACKENZIE anakaa kama cultist. Akae kama kiongozi wa kidini. Ananiafiche. Ananiafiche ambayo hatuwezi kuelewa sisi kama wananchi. Hatuwezi kuamini Pastor EZEKIEL, Pastor MACKENZIE na serikali kwa sababu tayari tumesikia jana wanahabari wamezuia kukava hiyo story. Kwa hivyo hatuelewi wanaficha nini. Tuko kivyetu. Mapasta mashuhuri wanaotumia wananchi kujitajirisha, wapigwe marufuku. Na wananchi nao wasikuwa na tamaa kufuatilia kila dini. Watakufa. Tuwe werevu, tusikuwe wapumbavu. Na unaona umaskini pia unachangia kwa tukio kama hilo. Ndio sababu nimesema wananchi wasikuwe na tamaa. Umaskini umechangia. Wananchi wanataka imani ya kuona. Hawataki kufanya kazi. Wananchi wa Kenya ni wavivu. Hawataki kufanya kazi. Wanapenda vitu za hapo kwa hapo na matokeo ni kama hayo. Kwa waliopoteza wapendwa wao nawapigia pole sana. Na walionusurika pia pole. Na wale ambao hawajanaswa iwe funzo kwao. Wasikuwe na tamaa kufuatilia kila viongozi wa kidini wanaotokea. Mimi naitwa Morris lakini hizo habari pia mimi zinishangaza kweli. Yaani mtu achukue shamba la kulima chakula, la kufanya maendeleo lakini awe nalo watu yani. Sasa mtu kama mimi naomba Mungu ndo anajua vile atadili na maana yake sote tuletwa na Mungu viumbe vya Mungu ba. Si jambo la kawaida hilo lakini nategemea na maisha yake pingine ilikuwa yataka utajiri vile. Sijua kuna mambo ya madevil. Pingine ataka utajiri vile ndo akaamua kufanya hivyo. Pingine alifuatilia Biblia, pingine siku za mwisho dunia ikaya ndaisha kutakuwa na manabii wa urongo na ukweli. Za kuambia fata dini yangu kikatai wa kuua vile. Hiyo itabidi waache kama yani waache tu mtu atajiamulia mwenyewe manake saa kama yeye hakutumia kisu waua watu hakutumia silaha ni wameongea nao tu watakubali wenyewe sasa wasema watamchukulia tu sasa watamshtaki na kosa gani hakuzika watu na permit vile pengine kule ama watasema manake alifanya kuambia yeye wala familia yake afanya mambo yake kama kawaida. Nyimwa msikiza tu. Pastor EZEKIEL tamiasha niombea yule ni acho. Yule nikambe kanisa lake yule. Maki haja sijasikia ameua watu sijui. Wengine wanasema akipelekewa mgonjwa amuombee, yampa nyumba hapo hapo, amuombee pole pole akikufa, aregeshwe kwao pengine. Kwa hiyo anafaa kuachiliwa, kufaa kushikwa. Yule afaa endelea. Kija akisikia pengine kutokea issue kama hiyo pengine kuna ushahidi kuonekaniwe watu pale wame kama hivyo sasa hapo ndo tutajua pengine ni mambo inaendelea lakini hiyo ya kuwa hivyo si tunasikia sahihi. Na kwa maoni yako kwa watu wenye waliathirika kwa hiyo story au shauri zao au sasa kwa sababu wao walipenda wenyewe na ni kama vile mali benki ije iporwe alafu una account yako vile alafu semekane ile pesa yenu ndio imeenda hivyo hivyo sasa. So hiyo
walioumia wao watajiamulia wao sasa, watajitegemea wenyewe. Asante.